wetu wa kukatika disco na kutuletea waimbaji kukata viuno kwenye majukwaa. Na tunamtakia Governor Salim Vuri ya kula laheri. Asante sana. Wako governor, wako MCS tofauti tofauti. Juzi nilimsikia ndugu yangu Joho amesema wamerudi hapa Msambweni Kwale County kuja kufanya postmortem. Nasemekana Joho kidogo haelewi mambo ya postmortem. Postmortem ni kwa jambo ambalo limekufa. Na wao wenyewe wamejua kwamba ODM imekufa, wamekuja kuihitimisha na kuifanyia postmortem ndani ya Kwale. Na mimi wakasema waliowasema katika postmortem yao, eti sijui turnout, eti sijui hili, eti sijui hivi. Sisi twajua.